Hello everyone, karibu katika channel yetu ya Realme Technology. Leo tutajifunza jinsi ya kutumia kompyuta za Microsoft kwa kudownload application ambazo ziko ndani ya Play Store ya Microsoft ambazo ni Windows 10 and Windows 8. So cha kufanya ni kwenda katika menu kuu, then hapa utaona icon ya Microsoft Store, au vile vile unaweza ukasearch hapa kwa kutumia Microsoft Store, then una open. So here ni Play Store yetu, kama mnavyoona imecontain vitu vingi ambavyo imecontain Facebook, WhatsApp, imecontain games mbalimbali ambazo zinapatikana. Vile vile unaweza ukadownload movie nyingi ambazo zinapatikana kwenye Play Store, Marvel, Upside. Kwa kuanzia tuta download app inaitwa Facebook. Kisearch here tutaziona application ambazo zinahusiana na Facebook. Then tutaona overview ambayo ina support available on PC, vile vile inakuwa available katika mobile application. So cha kufanya ni kubonyeza button ya get. So tutabonyeza button ya get, then tutabonyeza button ya install. Tukibonyeza button ya install au tukibonyeza button ya get, itatuambia to login katika account ya Microsoft. Vile vile tunaweza ku create email ambayo ni ya Microsoft, ama kama tayari unayo email unaweza ukaingia hapa, lakini sisi tutatumia njia ya ku create one. Okay, now tia email yako ambayo unataka kutengenezea hiyo account. Hii Outlook ni account ambayo inajulikana kama ni ya Microsoft account. Then utatia password yako. Then utachagua nchi ambayo ulipo. Then utaenda next. Hapo utaadi namba yako ya simu. Okay, you have to get it. Also kuna sehemu ambayo tayari ni zile application ambazo zinajidownload. So now Facebook inajidownload katika simu yako. Now application yetu tayari imesha install ndani ya computer. Tunaenda tunai launch. Na unaweza ukatia email yako here na password yako here, ukalogin ndani ya application. Asante sana kwa kuangalia Realme Swahili Technology.